Una jito fahamu eh. Uwe mume huna piko ya nini? Nyusi ushazitoa. Uso umekaa kama karatasi. Uwe unafanya masihara na Mungu wewe eh? Virangi vya midomo. Na hii si mpaka labda nini tu tunasema mpaka wakeza watu. Rangi za midomo haramu. Mnakwenda nazo vya ofisini. Ndio hao wasoponya. Ponyo hawapati yao. Ramadhani yote wengine ofisini na virangi vya midomo. Anasema, maana bosi wangu hapendi uchafu. Alo, na alo kwambia nani we kama urembo kwa bosi wako? Rangi za mdomo, nani kukwambia we? Ndio atakapo kupenda Ramadhani hii, ubaki, hey bosi wendo unankonyeza, akufanye nini? Na umemtilia rangi. Ndiyo, ushamtilia rangi. Na kitizama virangi vipo, vipiko, mwezi wa Ramadhani huu. Na mabosi ila yao basi, tunawambia kweli kuna wanaume, ila yao, wana mabala, wakipewa nyadhifa kubwa kubwa. Hawataki mtumishi mwingine isipokuwa mwanamke. Na wanaume wapo, si kama labda kuna dhiki. Basi anasema nchabu, tena wanawake wanakaa kwa muda. Anasema huyu kesha choka na mie huyu. Kumbe na yeye washachoshana. Maana kashafanya anayotaka mpaka shamalize. Ndeteni mwingine. Au pengine awe mwanamke huyo anajihifadhi.